tumekula maisha tumekuwa natumia kapale. Oh, is that our squeeze? And you know, you are still part of them. We are still believing. No, we are so not. Dependent to see dependent. We are not. Are. Kuna watu wa 90s na kuna watu wa 2000. 2000. So imagine. So sisi watu wa 90s na watu wa 2000, we are very very different people. Yeah, maybe. But you're still in the same category of millennials. Joe, it's okay. Una ukitoka sasa hii wende nje mse older, like you know, mse kwa 12 years atakuita nini? Takula bado wewe millennial. Mdogo. Yeah. Anyway, but either way, bado tunaenjoy throwbacks zetu. And as you heard in that song, we have Gaddafi and Nonini. That was a major, major tune. And we have Gaddafi in the house. He'll be telling us alipotelea wapi, what he has in store for us. But before we even get to the interview, tunawakumbusha pesa iko. We have money. We have money to give you. Let's allow us to make your Easter. You know, ikwe yani tu ikwe poa. Ikwe tamu yani. Ikwe tamu, hey. Ikwe kashubari, filifili pale ongeza. Kanyama. Kanyama pale. Everything, wana. Everything. Eh? Nasi kafilifili kwa ubari. Kafilifili ke. Kera, ehe, one. All you have to do is send 100 bob to the PayBill number 467-67. Account name is Y254. And you stand a chance of winning up to 100,000 Kenya shillings. Yes. Leo, leo, itu. We just have 45 mm-hmm. minutes to go. We have 45 minutes to go. Mushindi ni hapa hapa, na tutampigia simu, and you'll get to hear for yourself. Sawa, sawa. So go ahead and do it. Hata sijui alunye izuni ya pale anasema amecheza na PayBill. Sasa anatulia, anangoja mapesa zikamu through. Hey. It's that simple, by the way. And I see guys are doing it, so good job. And I learned it with you. So as simple as it is, send 100 pop to the PayBill number 467-67. Account name, Y254. Yes. Alafu unatulia na relax na ungoje matokeo sasa. Na unajibamba kwa nyumba tu pale. Unajibamba kwa nyumba as you wait yeah. for your mola. So like I said, Gaddafi is in the house. He'll be telling us mali alipotelea and what he has in store for us na so much more. Karibu sana Gaddafi. Asante sana. Ukwaje? Niko poa kabisa. So kwa wale mashabiki wetu wenye hawakujui wenye okay, mimi ni Gaddafi, kabla mmesikia hapa DJ wangu power akichezea ngoma. Your time yani sometime back ni hizo time zetu nini enzi zetu. Ilifanya ngoma na Nonini, Moyoni. Ndio ilikuwa imechezwa hapa hivyo, so ndio mimi mwenyewe sasa. Sasa hii ndio kurudi nini ma comeback na nini mambo mingi tu yani. Yeah. So yani unajua from that time up to now. Things have changed. Yeah. Muziki imebadilika. Sana. Kitu yenye watu wanasikiza imechange. Vile watu wanafanya ngoma imechange. Yeah. So hiyo space yote yenye hiyo period yote yenye ulikuwa umepotea na sasa inajua una feel music ikiwa different. Ni difference gani unasikia na how do you think it impacts mashabiki wako ama wewe mwenyewe? Okay, the truth is inaweza sema ni yeah, music imechange. Si ile yenye tuliacha hiyo time mpaka sasa. By the way, ni time mobile nimepita from your time up to now. So kitu naweza sema kweli imechange. But as a musician, I think unafaa pia kuwa flexible sometime. So unaenda na vile situation iko na vile current iko na cheki. So to me naweza sema yani nimechange nayo. Si sema ati nimetry kujitia, no. Nimechange nayo. So nimefanya, okay, nimefanya my level best. Na ndio vitu nimefanya saa hii na ndio vitu bado nafanya. So sio hivyo ndio naweza sema for now yani. Yep. Ako ka period kenye ulipotea. If you don't mind. Ulikuwa ukifanya nini? Niko na vitu mob yani, unajua pia life yani life pia sengine inakuwa too tricky yani. Yeah. Things happens, things occur. Una cheki. So but nimekuwa nikifanya vitu mob yani pia kucheki kwa life yangu, nini na nini na nini na nini. Yani ndiko kwa tu liko tu behind the scene but nilikuaga but kuna vitu kwa fanya as a life na nini. Najua tuna life lazima pia tushilike nayo sometime. Kweli. Yeah. So nini for the fans that hawakupa na kujua. Ni nini una input kwa muziki yako yenye? Ita try kurelate na wao na bado umaintain watu kama sisi wenye. Tunasikiza ngoma za hizo enzi. Ni nini inafanya una bridge yoga? Pama nini itakusaidia ku make sure that ume capture both of them in the same song? Okay, kitu naweza sema okay, nafanya
naongea language yenye sai watu wanaongea. No. Which is the same language because your time up to now language change, you know, yeah. Change ni ile ile mtaani tukibonga ni vile vile, unaona. So vitu has changed. So tunaweza sema ni ile tu yani but kuna kitu waga kana change, unaona. Yeah. So kale kitu kana change no mnakam nako sasa hii. Yeah, unaona. Uh-huh. So hivyo hata ukisikiza ngoma yangu mpya sasa ina bob mapesa, ukisikiza ngoma yangu imefanya okay, message track mimi imefanya. Ukicheki ukisikiza utaona yani kuna vitu yani okay, utasema ah yenyewe kweli Gaddafi tunaweza bonga naye bado tayari bado. So yani hakuna vile uta lose anyone as you transition into Sudanese. Na wale wasanii wenyewe ulifanya kazi nao kitambo akina nini ama akina Wahua akina Nameless walikuwa hiyo time. Do you think au watu bado wana maintain their big names walikuwa kitambo ama wamekuwa overpowered by the new generation ya Gengeton artist? Watu wana maintain. Okay, to me wana maintain because this is a track zao mpya nini zinanibamba, unaona. So watu wana maintain, alafu the good thing is wana change, unaona, yani wana change. So ni kitu moja pia inanibamba nini. Na kinyi kinafanyika sasa hii na new generation kwenye na happen sasa hii pia mimi siwezi kudanganya inanibamba pia sana. Mimi as long as naona flag ya Kenya ki musical inaenda juu. Yeah. Hiyo ni kitu muni bamba sana, siwezi kudanganya. Mimi yani ni hard sana usipate yani asikiza ngoma ya nje sana. Mimi siwezi kudanganya. Mimi yani unanipata tu yani ngoma zetu. Sasa hii tukikuitisha simu yako tuangalie playlist yako tutapata ngoma zako. Naweza kupatia. Naweza kupatia. Siwezi kudanganya. Wacha tukuamini. Baadaye mupenda vitu zetu sana. Yeah. Nikisikia anything to do with Kenya yani. Yeah, mimi waga na appreciate sana. Yani mupenda vitu zetu yani. At the end of the day si ndo hapa na cheki. So we have yan to support ourselves, na cheki. So mioga napenda vitu zetu sana sana. So whatever happen, as long as ina happen in a way, mioga na support sana. So ile time yenye Gengeton ilitoka, there were yani watu walikuwa wanasema hizi ngoma si hata kusikiza ziko chafu bla bla bla, content hakuna, na tunataka tusikie content kama ya kitambo yenye. Ilikuwa like unaweza sikiza hata unaweza ona hiyo ngoma na mzazi cause si chafu, si ngoma chafu, una get. So what do you think about content ya new crop of artists wenye wako sahi? Ni kitu moja, okay, siko bama nini, wacha tuseme hilo kweli. Mi ni fan big sana Gengeton. Okay. Acha nikwambia tu hilo kweli. So mi, okay, mimi personally, mi naweza sema hivyo. Because mimi yani mi Gengeton nilipoingia mili ni bama sana, ni bama. Because sasa nisikia genge tena. Nacheki, mili ni bamba sana. Mimi hata nikaenda club ni sasa sema tisiwashi ama nawasha. Nacheki. Mimi hata nilikuwa na DJ sasa fanyaje? Zile vitu kwa kuchezeaga toaga hizo sana. Ni take sasa tisito. Because your time yani atudanganya sema tu lokweli unaona? Si ni wa Kenya sema kweli. Ilikuwa gani mpaka music yani ile morale ulikuwa una tena unacheki. Ukisikiza hivi siju David, ukisikiza hivi Diamond, ukisikiza hivi unacheki. So ilikuwa gani ile sel moja? Jamaa kwani kumekuaje? Yeah. Tumedeli atakotena cheki. So me the first time is Gengeton hivi. Sasa kudanganyia club lisumbuana sana. Sana. Cheza hiyo. Tena cheza hiyo. Cheza hiyo. Hizo zingine hapana. Cheza ai basi ndio hapo sasa hapo ndio tunataka. So mimi kitu moja mimi ni fan big sana. Gengeton mimi sijawahi kwa natashwishi yote. Yeah. Yeah. So you think sahi watu wana support Kenyan artists kushinda vile walikuwa kufanya kitambo? Okay, watu wamerudi back kusupport. Kuna time kusisi kudanganya, kuna time ilumepotea. Time yenye ulianza kutokea kama msanii, support ilikuwa aje from Kenyan artists? Yeah, I mean wa Kenya in general. Siwezi danganya, na siwezi ficha, support ilikuwa big. Support ilikuwa big sana. Yani mpaka ile ilikuwa kutembea sasa, unaanza kutafuta tena ngepa, tuna ngepa, tutasikwenye face. By the support ilikuwa big. Yeah. Hiyo time yani kutoa hit song hivi, ndugu yangu yani kama unaka kitu wewe tafuta kitu tu yani wewe utembeage tu either na taxi ama yani because yani ulikuwa unafika hivi place yani wewe mwenyewe una feel so support ilikuwa big na vile naona sasa hii I think imeanza kurudi. Kuna time ilikuwa imepotea. Kuna time ilikuwa imepotea. Yeah, it says kudanganya kwa time ilikuwa imepotea. Hakuna airplay, like songs zenye zinachezwa mingi si za Kenya. Si za Kenya. At what time ndio unaona kulikuwa na hiyo gap? I think 3 years ago, 4 years ago, by the ilikuwa, hata mkusikiza ngoma Kenya, yani ilikuwa, wah, mbako nashtuka kusikiza ngoma, yani ilikuwa, haifai kuwa hivyo, by the haifai, hiyo ndio tumineza sema, haifai kabisa, sipo wa yani. Yeah, so umerudi na vitu kubwa, tuambie nini unatayarishia mashabiki kwenye. Okay, kitu mineza sema ni,
Kwanza naweza ambia mashabiki wangu wajua kwa spider spider not a big spoon eh? Yep, nilio let down. Nilio let down na hiyo siwezi kata. Na kitu naweza ambia tu yani poleni sana but sahi nimerudi na kitu sahi nafanya yani ni vitu I think vitu stafurahisha. Yeah. Na cheke. So nimerudi na vitu bigi bigi na narudi pia kufanya songs more in fact na wakia album. So album inaitwaje na iko na tracks ngapi? Album okay since kudanganya hatujamaliza bado tuko studio na producer wangu na bado tunawakia na okay na bado hatuja make decision pia ya jina ya album jina. But inaweza okay for now inaweza enda kwa jina Bonoko. Bonoko. Yeah, okay, fact, track nimefanya sasa inaitwa Bonoko. Tutaingia kwa hiyo kidogo but before we even get there, ungepata chance ya kufanya ngoma na msanii wa Genge tu ama any other new artist? Achana na wale wa kitambo. Nani ungechukua? Kwa nini? Mi watu wananibamba. Hapana, hatutaki tuseme hivyo. Chagua mtu. Najua watu wanakubamba lakini chagua. Kama unashindwa kuchagua mmoja, basi tupatie list. Ya watu kama okay, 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 sawa. Mtu sasa ni za fanya naye tuseme. Nikiambia hata sasa yani tokee tuingie tu studio ile ghafla. Naweza sema reckless. Kwa nini reckless? Okay, kuna vile tunaweza come up na idea mimi okay vile kuna vile upiga chorus yani yo reckless sana na kuna kitu kinaweza kufanana yani ni mkachi mkachi eh so mimi kuna vile naweza fanya chorus yangu ile design yangu alafu kuja fanya kitu fulani I think ni inaweza kwa kitu moja yeah inaweza ingia na poa sana tukitoka kwa reckless nani mwingine anaweza chagua kutoka kwa reckless naweza kuambia nani sasa. Okay. Si necessarily Gengeton. Yeah. Au wengine tu wasanii wapi. Okay, kutoka kwa reckless naweza kuambia Nadia. Nadia. Hata nitaka kusema wasanii wengine wapi for example kama Nadia. Okay. Think you read my mind. Kwa nini Nadia? Okay, vocal yake pia. Yeah. Vocal yake alafu na style yake. I think naweza make kalafu song kama moja kapoa sio. Yeah, by the way. Nadia, mali huko tafadhali. Link up with Gaddafi. Me I think by the way naweza. Hiyo nimekubali. Me I think hapo nimekubali 100%. Yeah. So let's talk about Bonoko. Mmefanya na Bobby Mapesa. Yep, yep. So tuambie Bonoko ni about nini? Bonoko yani ni dem tu yani si dem wife yani. Wife tu hapana. Anafanya tu na kunywa changaa kila saa yani. Gaddafi asubuhi ni mlevi, usiku ni mlevi. Brother ni nini jo? Is it true story? Sipenda kusema uongo by the sense danganya. But okay ni vitu na cheki mabishi zangu wakipitia, na cheki maneba wakipitia, na cheki. So, I think ni kitu, nimecheki sana, ni situation nimecheki sana. So, baka nkona, by the situation, at the same time ni mbaya na pia at the same time poa kwangu naweza andika ngoma ni situation to diss ya watu kidogo tu. My wife kama that's not my wife kama matabia kama hizo because si poa. Yeah, si poa. Yaani unafanya mtu anakuwa na stress ya unamu waste bure. Kwa nini uli decide kufanya na Bobby Mapesa? Okay, decide na Bobby because nilikuwa nataka Bobby style yake ni mtu mcool. Unaona? So ndo nataka mtu yani ataingia pale mcool yani. Yani I describe kitu poa yani mpaka watu understand yani by the way na unajua Bobby vile udescribe yeah. We know. Okay. So nilikuwa nataka mtu kama yeye kwa hiyo track. So nilikuwa nataka mtu kama yeye exactly kwa hiyo track yani. I describe yani mtu aone yenyewe kweli yenyewe hapa na hapa kuna mtu ni Bonoko kweli. Yeah. So umesema unawakia album yenye bado hatujajua inaitwa nini but possibly itaitwa Bonoko. Yep. Una expect kumalizia album lini? So okay, due to this pandemic, kitu niza sema kwanza, lazima sisi pia check situation vile kunaenda nini. So tunacheck pia situation ya corona vile kunaenda nini. Vitu zikiwa poa kidogo tu hivi, auto expect tu. Yeah. Ainaanguka tu. Immediately. Immediately. Okay, sawa sawa. So asante sana kwa kucome through. Thanks sana. Ongelesha mashabiku wako, the new generation, waambie Bonoko, waambie Gaddafi yuko na kuna mambo makubwa for them. Story. Yep. Tumia camera 3. Oh, ni aje mafans wangu. Niko poa kabisa, mimi niko poa, niko hapa hivi. Na watu wangu wa power. So kitu mimi nizawaambia ni sasa nimerudi, na sasa na wakia album, najua nimekuwa away for a long time but sasa nimerudi. Na expect vitu bigi bigi kutoka kwangu na collab bigi bigi. Sasa sitasema but bado niko studio na wakia so kweni hapo pale nilioachia
nachukulia tu hapo hapo, so msikue na wasiwasi. Sasa niko tena, niko sana. Gaddafi apotei tena. Social media? Social media, tukitenda kwa Instagram, Daffy Nurdin. Mm-hmm. Twitter, Daffy Nurdin. Facebook Gaddafi Nurdi. Mm-hmm. Yep. Asante sana kwa kucome through. Sawa. Na tunangoja muziki, tunangoja album. Yep, yep. Najua itakuwa kali, itakuwa poa. Yeah, itakuwa poa, by the way, itakuwa poa. Itakuwa poa. Before we even play Bonoko by Gaddafi na Bobby.